tunatumbukia kwa hii story tunatumbukia tumbui. So tafadhali comment hapo kama unajua kutumbukia tunatumbukiaje. Anyway, bila kupoteza wakati, tunataka kwenda straight kwa mafans wetu. Manzee, hii ni familia, wameanza kutushika mkono. Yeah, yeah. Tunawa appreciate, tunawapenda sana. Na bila kupoteza wakati, ni nani ali, hebu tuambie ni nini liyape napo. Last time, yes. Kufi kilikuwa kutumwi kofi. Na tukasema kama kuna story yenye ishai kuwapenia, them days. Muchangia hapo tuone. Basi watu waleza kuingia pale kwenye komenti. Na tunaona Mama Hortensia alisema hapa, anaitwa Mam Hortensia. Mi nakumbuka tulikuwa na kibanda ya kuuza maembe. Ilikuwa kila usiku tukifunga na iba maembe napelekea mabeshte shule. We, ile siku nilipatikana nilisikia I give up. We alipigwa ile. Hivyo ndo zilikuwa zinalia. Pigwa kofi olomide. Kama ilikuwa inalia different, please comment hapo utuambie. Sisi tunakumbuka za Wewe wako walisema nini? Sasa mimi kuna pahali tulisema kama uko na methali, please share, tutasoma methali yako. So kuna hapa watu kadhaa waliandika methali zao. Moja ni the same Mam Hortensia aliandika hivi. Mutumwa alitumika kwa kofi. Sawa sawa. Iyo ni methali ya kwanza kutoka Mam Hortensia. Methali ya pili, Oluoch Okoth. Oluoch Okoth. AKA Durki. Durki. Huo namtambua wewe. Huo namtambua pia mimi. Mutumwi katumbu... Wacha nirudie tena. Mutumwi katumbuizwa na kofi. Sawa sawa. Alafu kidogo pia nikaona ni vizuri kama watu, unajua watu pia, okay, mi wacha niseme nilikuwa najua kumethali, nilikuwa napenda Kiswahili nikiwa them days, huko nikiwa high school. So methali inakuwaga na part mbili, kuna kuwaga mpaka na koma. Sawa sawa. So nikaona wacha nijaribu kuformulate moja, sawa sawa. So jukulu tulikuwa tunaongelea kofi na mutumwa, si ndio? Yes. So nikajikomentia hapo kwa comment, abaya haifai kuwa hivyo, lakini nikakomment, ndio ni show tu format ya methali. Na pia unaweza weka kama ina unataka irime. Twende kazi. Mwana kofi mutuike, mutumwa mjanja aibike. Wewe nini mwenga? Wewe ni mjukuu wa mwenga. Iko wapi hiyo? Hatuwezi kuzawadia. Hakuna. Hatuwezi kuzawadia. Sasa tishu umeweka. Kwa sababu tulisema ni kwa mafans. Kwa mafans. Sasa hapa kuna Mary. Mary alichangia mjadala na akasema, yes, unatuma mafuta ya 100, wewe na kirere yako unanunua ya 70. Ndiyo hiyo, ni wewe na kierere yako. Pia tunabiga mafans wengine wenye walichangia kwa WhatsApp, kina Elvis, ni wengi. Wengi. Akina Kavaya, akina Wilma, akina Kiki, akina Shafi. Kuna nini ya Shafi? Kuna ya Shafi hapo? Hapa, kuna moja hapa ya Shafi. Hebu usema ya Shafi hapo. Shafi alianza hivi. Ha ha ha. Ni AK ya 70, wagwan. Masikio inatoa sauti ya frequency. Hiyo di. Ha ha ha, kali sana. Can't wait for more episode. So anasema awekwe ile ya 70. Tukifika ya 70. Anasema ya 70 ya 70. Awekwe hiyo akuja apige story. Hapana, wewe umeelewa vibaya. Alisema nieke ya 70. Oh, ya 70. Ile part nieke ya 70. Sikuwa nimeelewa. Wale wenye tujabiga. Wewe tunawa. Patrick Musembi pia. Alisema kumbe hii kierere ni ya kitambore. Kaka vini pole kwa kuchezwa. Enye nilikoniwa hapo. Nilikoniwa. Ulichezwa. Na pia Chapia, Richard Chapia alituambia tuliweka sijui simu aje. Lakini tunashukuru sana. Tunajua simu za kitambo. Ukitaka ndo usipigiwe. Hizi kwa wale wakini. Kama utaki upigiwe, unatoa hivo. Hebu toa hivo tukoni. Unatoa hivo, alafu unaeka. Unataka tupigiwe kama tunarekodi. Hivi hatutaki kupigiwa. Hatutaki kupigiwa. But juu sasa mtapiga simu, tunangojea simu zenu. Twende kazi. Simu za wahenga. Mshindi ambaye amechangia sana kwa nini? Kwa mjadala. Kwa mjadala ya proverb. Kwa proverb. Juu wengine walisema hata si proverb. Alichangia tu kwa mjadala. Juu kulikuwa na methali kadhaa hapo zilikuwa na nguvu the same. Lakini kuule amechangia sana kwa hii mjadala. Alichangia, akachangia kwa comment, mtu ana comment anaingia kwa hiyo comment anasema ana like, ana share. Tukaona juu sisi ni wangwana. I think wahenga walikuwa wangwana. Very nice. Hawezi pata muhenga alikuwa anakojolea ukuta.
walikuwa watu wangwana sana, si ndio? So juu sisi tulisema tutasema enzi za wangwana kukuwa na usikojoe hapa. Usikojoe hapa haikukua. Wangwana wewe, waenga walikuwa watu wangwana sana. Eh? Waenga walikuwa watu wangwana. So zawadi mshindi wetu, zawadi kwanza ndio hii. Ndio hiyo. Eh, t-shirt mzuri. Hebu nishike hii. Shika, shika material, shika material. Na hii ni quality. Hii ni quality mzuri sana. Hii inatoka kwa kampuni ya Lukukulu. Lukukulu. Uh-huh. Eh, visisio, visisio ndio hizo, Mandelesia. Kwa wale wajua hizi ni Mandelesia. Wewe ndio building, alafu hizi ni Mandelesia. Ndilisa, Delesia. Moyomba. Moyomba. Na hiyo ndio hii, kwa wale wajua Lukukulu kuna kanini kadogo hapo. Mm. Kwa wale watanini, eh, waangalia hapa kama so, ni original. Kama ni original. Mm. Eh, alituambia tulimtext nini, akatuambia size yake ni medium. Medium. Anavanga medium, so ndio maana ndio hii zawadi yako. Eh, Mam Otensia. Mam Otensia. Tutajua vile imeita kufikia. Yeah. Au sivyo? Au sio. Twende. Twende kazi. Twende kazi. Tunawapenda. Very honorable, very, very professional. That is a professional profession, eh? Juu tukio hata shule, tulikuwa, hizo ndo job tulikuwa tunaulizwa. Unapenda kukua nani? Daktari? Pilot? Driver? Mwalimu rea kitu. Ebu sikuizi uliza mtoto wa ebu uliza, eh. So ebu niuliza. Fashion. Ebu nikuulize. Wewe unataka kuwa nini ukiwa mkubwa? Mi ningependa kuwa donda wa mati za ronga. Manzi unaona venye, wakitoka wa tao venye unakonga wanazipeleka hivi mapararira. Manzi mi ningependa kuwa uo donda manzi. Ebu niambie mimi. Pia mimi niambie kamoja. Sasa kakavini. Wewe ukikuwa mkubwa, ungependa kuwa nani? Mi nataka kupiga luku ingine deadly hapa. Nataka gawatu wa nibonge vibaya, ni itakuwa napiga luku kila siku jo. Kwanza hata sitaki, si kila siku, after 2 hours na change kiatu, after 2 hours na change kiatu. Mi nataka kuwa mtu wa luku manze. Anyway, you're the difference ya yeah, them days na saa hizi ndio. Lakini tusishinde hapo. Tulikuwa tunaongelea kuhusu profession. So one of them ni kwa daktari. Kwa daktari. Watoto wa zamani tulikuwa tunajijua. Ukiambiwa unaenda kwa daktari, ulikuwa unajua unaenda kufanya. Ni ilikuwa shindano na ilikuwa very dreadful. Na I think tukakuwa hardwired. So tuki, kila saa tukienda kwa hospitali, tuna feel hapa tuna feel comfortable, hatuoni tunaenda kusaidika, tunaona tunaenda kuteswa huko. Yeah. So hii story ni ya kitambo, lakini si nikiwa mtoto sana. Ndio maana tuko hapa Dem Days. Yeah, Dem Days. Hata jana ni Dem Days, by the way. Kwa wale hawajui, Dem Days inamaanisha kutoka jana kuendelea. Hizo ni siku ishapita. Hata naweza piga story ya jana na bado ni Dem Days. Sawa sawa. So nilikuwa kidato cha kwanza, cha pili, na kusema ukweli nilikuwa napenda kutembea. Na kulikuwa na fursa moja. Unajua hii mkifunga shule munaenda kwa rafiki ushago kwao. So kulikuwa na rafiki yangu mwingine, kwao kulikuwa this is a very great county, inaitwa county ya Murang'a. Sijui ni namba gani county ya Murang'a, siko sure. But sahi zamani ilikuwa ni Murang'a tu. Sahi ndo tunajua kama county. Twende kazi. Murang'a ni tukaenda tukakaa huko. Kama wageni, ilikuwa tunarudi hiyo siku by the way, ilikuwa ati nini, ilikuwa tuka ka function. Hiyo ndio inaitwa to and fro. To and fro. Kiswahili kwa wale wanajua to and fro, watuambie kwa comments, sivyo? Tunataka kuitumiaga hivi, tutakuwa tunaitumia to and fro. To and fro, fro and to. Now, si tukaenda Murang'a. Tukiwa huko kawaida ile mumefika. Unajua ukiambiwa feel at home. Unajua mimi najuanga nikifika nyumbani kama nimeenda. Na nilikuwa nimevaa viatu kubwa kubwa. Unajiachilia. Kitu ya kwanza unajiachilia. Kwanza hata unaambia rafiki, kuna vitu patipati hapa, lete tu patipati. Jibamba. Mimi nikajibamba. Mimi nikiambiwa kwa feel at home. Mimi hata usiwe niambia feel at home. Unamaanisha ulikaa kama mwenyeji? Mugutupu. Mimi kama
kama mwenyeji, kama kungekuwa na wageni wengine wanaingia, hata wangenituma, wangeniambia, hey, umodhere, hey, ohoro, hey, come on, hey, nini, hebu tuende, area, haha, vienako, sunaona vitu kama hizo, juu nakaa mwenyeji, niko kapatipati hapo, nimedunga kashoto, so, sikai mgeni, so sinikafeel at home. So tunatembea na mabishte yangu huko. So zunajua huko ni ocha kwao. So hakuna haja kuogopa, si umeambiwa feel at home. Tunatembea huko kwa shamba, akitumwa tunaenda na yeye, you know. Tunatembea, you know, Murang'a. Murang'a, unajua Murang'a is a very good county, eh? Yeah, yako Ndethego ama kwenye Gwanda. I think mimi ndio nilifeel at home sana. Juu nilifika kama nimetoa, unaona? Mimi nilifika kama nimetoa, nikavaa tupatipati twa. Yeye yuko tu zake. Yeye yuko zake. Mimi nikavaa patipati, si ndio? Tukapiga roundi nini nini. Sherehe ikafanyika, ilikuwa tu kitu kutoka simple kidogo nini. Na ikakuwa tu that is that, eh? So ile tu yetu tukarudi ikakuwa fro. Si mimi nikarudi. Ikakuwa ni to and fro. Sasa hiyo fro tukaitimiza. Mimi nika fro yangu. Si fro mpaka Nairobi. Nikaka, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, kawiki tu kamegonga. Sasa kuna kakitu, mimi sijaiona. Unajua mimi mwili yangu naipenda sana. So kitu ikinifanyikia, unataka kuact immediately. Mimi sipendi kucheza na mwili. Ia sina mwili ingine. Watu wengine wakisema YOLO, you only live once, mimi najua niko na mwili mngapi. Mwili haina spare. Kwa kidole yangu, hiyo siwezi sahau, ilikuwa mguu yangu ya right. Kidole yangu, hii gumba, kidole gumba ya mguu, ya mguu sasa. Hii kidole gumba ya mguu sasa. Ikaanza kukua na ka spot kengine ka black. Kawiki kamoja kakaenda, kawiki ya pili. Afu, kuna venye unajikuna, unasikia fit. Hadi unafunga macho. Kama nikekuwa kwa ka mguu, sasa zile nakunwa, kama nikekuwa kwa ka mguu. Ebu yeke ukuna. Sasa nikona socks hapa. Ebu ukuna. Sasa kama nikekuwa, kama haka ka mguu, sunona kama haka ka kidole gumba, sijui kanaitu waje. Waswahili ebu watuambie, haka ka kidole ka mguu kanaitu waje. Hii kidole gumba, unaona kama ningekuwa kidole gumba alafu na kunwa na saa hizo ndo nakunwa ningekuwa lazima unafunga macho. Lazima unafunga macho. So sasa hii ni kidole gumba. Nilikuwa nasikia fit sana nikijikuna hivi. Very nice. Moyomba. Haya, nilikuwa nasikia vizuri. Sasa si kidole. Naikuna, nasikia poa, yumi by the way. Lakini, appearance ndiyo inanitatiza. Juu wako kwa kitu ka black, kakaanza kuwa nini. So yu kidole inaanza kuwa surambaya. Feeling ni mzuri, feeling ni hivi. Lakini, appearance inakaa hivi. Imebonda. Inakaa kitu ingine. Imebonda. So sasa kuna pahali nikaona ni wake up call. Nikaona, hii kitu juu ime grow. Na inakaa kipatch, inakaa ni kama kimebandikwa, inakaa. So unakumbuka ikishonwa watu wa kushona vile mubandiko imefura. So hata iko imefura but inakaa tu sura mbaya. So kitu ikaniambia kulikuwa na daktari tunajua alikuwa beste, so nikaona acha siku moja nikapitia tu nikiwa peke yangu ndio kama maybe ni kitu serious ndo ndaambia mzazi. So nikaona wacha nipitie juu alikuwa tu na kausi kake hapo. Mimi na huyo shwa nikapitia. Kagojea hapo kama line tu kama kawaida tu. Patient tu. Next patient mama alikuwa na mtoto akaingia. Mimi niko tu hapo next. Kidole kangu nakaona nimevaa tu kanini. Unaofanya tu wa mkunezi. Wa mchekesi. Kuna mtu anaitwa mkuna. Mkuna. Anyway, tutafika kwa medhali. Sikafika time yangu. Mimi nikaingia kama patient tu. Harufu ile ya hospitali, wacha nisiwadanganye. Harufu ni ile. Mtu asikudanganye kama umeenda ni I think hapana, kama wewe ni mgonjwa ndio ulikuwa unasikia hiyo harufu sana. Lakini kama umepeleka mtu, wewe uko unasikia hiyo harufu. But kama wewe ndio unaingia hospitali, wewe ndio utaisikia hiyo harufu.
Sijui kama ilikuwa hivyo. Moyomba, moyomba wa nyumbani unasikia gaje hivyo, eh? Hebu tuambie. Hebu tuambie hapo kwa comment. Kama ulikuwa mgonjwa ndio unasikia harufu ya hospitali ama mtu mwenye amekupeleka. Ama wewe unajua kama umepelekana mimi hata siku hata siogopi hospitali. I think ni vice versa. Mwenye mgonjwa asikii. I think ni vice versa. Mwenye anapelekwa ndio asikii. Lakini mwenye anapelekana ndio hata atakaye kukaribia hospitali kwa sababu hiyo inamkumbusha vitu mingi. Na feel tu pia ni kama atangonjeka. Mimi kwangu nilikuwa ni hivyo. Mimi kwangu ni nasikia harufu. Mimi kama mimi ndio mgonjwa ndio nasikia hiyo harufu ya hospitali. Lakini hiyo siku hukuwa mgonjwa, ni mguu. Lakini nilikuwa mgonjwa juu sasa nashangaa hii ni nini. So nikaingia. Kachini akaniuliza wewe unaenda juu ananijua vizuri. Unaendelea poa? Very chuo iko poa. Kidole nikatoa. Open shoes. Kamaonyesha kwambia hapa niko na shida hapa. Hiyo kidole ilianzia kitu kama 2 wiki kadhaa hiyo imepita. So hebu niambie shida iko wapi hapa juu. Nikijikuna sisikii uchungu, but nikijikuna nasikia vizuri sana. Nasikia oh yeah, oh me. akaona kanya akaona akaanza kuniuliza maswali kama za daktari. Kuna venye ulikuwa umetravel hiyo siku? Of course. Umejuaje? Nilikuwa nimeenda na akaniuliza ulikuwa umeenda wapi? Murang'a. Ni kama ngapi hivi? Kamwambia wiki kadhaa tu nini. So anakuuliza hizo maswali zote kama daktari, Naona basi ukiona daktari anakuuliza maswali mingi, unajua huyu ni mtu anajua ni nini anafanya. Si kama hao madaktari wengine unakimbizagwa tu haraka haraka, umeingia tu unasema daktari nasikia kukohoa, ashakuandikia dawa already, toka nunua. Wanakuuliza maswali yana take time. So mimi nikamwambia hivyo. So mimi kwa akili yangu unajua udoki ataniandikia kitu tu ka simple juu hata unajua tukiwa kidato tulikuwa tunashikashika pesa. Unajua pia nilianza kushika tu pesa kidogo. So kama nika kitu naweza buy, ningebuy tu kwa nini? Kwa chemist haraka haraka ama hiyo nini? Nisikie fine. So mimi kwa tu najua nika kitu tu kupaka tu itakuwa tu sawa juu kujikuna iko sawa, lakini ku appearance nilikuwa tu vile inaenda ikizidi. Juu mimi napenda kuvaa patipati na nini na open shoes. Waswahili wanasemanga champale. Champa. So mimi namwambia sasa itakuwa kadawa kakupaka ama nini? Kuna ile kitu alisema next. Kwanza akachukua kitabu akaandika. Obvious lazima aandike. So ile kitu vitu zingine na alafu anaandika ni kama analeta hiyo pande yako na uwezi soma. Sasa analeta sasa hii ni kitu kidogo nini. Anasema akiandika hapo. So ile kitu next aliniambia. Mimi kwa kichwa wangu, kwa hiyo kichwa wangu dogo bado haijaitoshea. Haijaitoshea hiyo kitu nilikuwa kubwa sana kuliko hiyo kichwa wangu. Alisema nini? Alisema hivi. Now this itahitaji minor surgery. Mama yako. Sasa ni kama nimekusikia vizuri. Alisema minor surgery. Utapigwa surgery. Minor surgery. Utapigwa surgery. Mimi nikikuja kwa hospitali najua nika kitu napewa, kaka kitu ka paste kakupaka paka, hii kitu itarudi poa. Juzi namwambia siumwi, najikuna, nasikia fit, siumwi. Ni kitu nashekesha kwanza hata inanibamba hata hivyo. Hata kama angekuwa na kitu kingine angeniwekea mahali nikijikuna nasikia fit hivyo, ingekuwa sawa, lakini siumwi. Ni appearance tu nataka i-change. Sasa vile alisema minor surgery. Ambayo pia kidole ilikuwa, alafu ilikuwa imeanza kuform kitu hard, ngozi hard hapo. But bado ukijikuna kando hapo unasikia fit. Sasa wacha nikuambie. Minor surgery. Tutoe minor. Sawa sawa. Rafiki yangu minor, tukuweke kando. Weka minor kando. Weka minor kando. Tudeal na surgery hapa. Tuko na wewe sasa. Tuko na surgery. Mimi according to kwa kichwa yangu. Mimi najua surgery kwa kichwa wangu, najua nimeona movie mingi, mimi upenda movie sana mimi. Usitupeleke mbio. Tuambie kama vile ulikuwa unaelewa surgery. Vile mimi naelewa surgery. Ndio nasema. Sasa hivi je unaelewa? Vile naielewa. According to movie. Si hiyo wakati. Sahihi. Ama ile wakati. Ile wakati napiga hiyo story ya ile wakati. Them days. Uh-huh. According to me, vile nilikuwa najua surgery. Na according to my movie vile mimi nimeona. Na zile michango kadhaa tumechanga. Juu kulikuwa nikiwa hiyo kidato ya pili, kulikuwa na wenzangu walikuwa
tuliwachangia tukiwa shule, wakaenda surgery. Wakaenda India kufanya surgery. Ma, hizo masurgery, hata hii hospitali yetu kubwa hapa, kwa jenga, hapana, hiyo si hospitali kubwa. Hiyo ni ndogo. Hiyo ni ndogo. Lakini ni kubwa kwetu. Hiyo inaitwa community clinic. Community clinic, sasa. Kuna tofauti ya hospital na clinic. Na hospital na clinic, yes. Watuambie. Unasumbua mabasi. Haya, wacha niache kwa sumbua. Sasa, si, ni, najua ni, niko, hiyo according to jina surgery kwangu, mimi najua ni umelazwa, marafiki wanakutembelea na ma fruits, na uji, wakikuambia kula, usichoke, kula. Tuko pamoja, utapona. Mm. Na pigwa hesabu, mimi ni Mkatoliki kwa wale wajui. Mm. So napiga hesabu, jumuiya imekuja, imenitembelea, maombi hapo. Tuende kwanza. Yeah. Oh, baba, nina sadiki, nasadiki kwa Mungu. So hiyo ndio surgery, mimi kwa akili yangu, hiyo ndio napiga, najua nimezungukwa na wanajumuia, natembelewa na marafiki, ni wameniletea fruits. Hiyo ni kabla ya surgery ama? According to vile tu daktari alisema, hii inahitaji, hii kidole yangu inahitaji minor surgery. Wewe ushajiona? Mimi nishajiona, nimelazwa, oxygen imewekwa, maji na kunywa, maji na pipes, Mimi nakwambia surgery, mimi nilikuwa najua, So watu wananiombea before niende surgery, watu wataniombea, nikitoka after surgery, watu watakuja. So ni a matter of life and death. Mm. Juu saa zingine surgery si wote pia wanaenda, wanarudi. Not wale wanaenda to and fro, lakini daktari tunaaminia, but mimi akodi kwa kichwa wangu hiyo ndogo kwa hiyo time, nilikuwa najua surgery unaweza enda na pia uende kama umeenda. So mimi surgery kwangu ni kitu kubwa. Tumetoa hiyo minor. Sawa. Tumetoa maida. Tuna so, deal na surgery. Mimi na deal za hii vile tu daktari amesema minor surgery, mimi najua ni surgery. Nilianza kupanic. Roho inaanza kugonga. Jasho jebamba. Sasa naanza kuongea vitu nusu. Daktari, hii si ni kidole, sasa surgery. Hii si ni kitu unapaka. Hapana, minor surgery. Ni kitu. So, kutoka hapo, daktari kila kitu alikuwa ananiambia, mimi nilikuwa naisikia bla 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 bla. Ajuvenye ulia. Ble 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 ble. Bli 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 bli. Bla bla blu blu. Mimi nilikuwa nasikia bla ble bli blo blu. Mimi sikuwa naelewa kitu yote. Mimi kwa kichwa wangu najua ni surgery na ni surgery. Nikateveva. Sema kuteveva. Kuteveva. Teve teve. Nikatoka hapo na nilitoka hapo na sasa ulimwambia aje utarudi ama? Mimi hata sikumbuki nilisema nini. Maybe nilisema nitarudi, mimi sikumbuki juara. Mimi pia, mimi nilikuwa tu najua ni surgery. Ile design nilikuwa nimeingia kwa hiyo hospitali si vile. Nilikuwa nimeingia Ulitoka kama umenyenyekea. Nilitoka tu nikienda tu mdogo. Watu wote walinisalimia hiyo siku. Maybe wali notice. Kama waku notice leo ndo nawaambia. Haukuwa sawa. Sikukuwa sawa kabisa. Kwanza kila saa nilikuwa na nikaenda nikakaa na mabesto wangu. Nakumbuka tu nikipiga story. Okay, wakipiga story mwishowe nauliza, "Bado kuna beste unajua alishaienda surgery?" So na kila saa napiga story ya surgery. Alifanyika nini? So wengine wananiingiza jeve, wengine wanasema surgery ni dom mingi. Sasa nashangaa mzazi wangu ndamwambia nini? Manze. Mzazi wangu ndamwambia nini wa jamani? Nikapiga mbili tatu watu, so nikapatana na mabishita wangu madem wawili. I think mmoja wao alikuwa wa county ya Murang'a. Hiyo time yote tu bado wa Mkunezi unaendelea. Wa Mkunezi, hata nimeacha kujibu. Sikumbuki kama nilikuwa najibu. Sasa hiyo story ya surgery ndio imejaa kwa kichwa. So kila mtu muasho. Bado tu nasikia muasho. Alafu I think pia ilikuwa imekuwa spot, ilikuwa na ka dark spot. Sasa ni black. Alafu imekuwa imeharden, alafu ni kama kuna venye tu ina kasura mbaya tu. So nikapatana na mabesto wangu wawili. So juu kila mtu nimepatana naye nilikuwa tu namuuliza story ya surgery. Nikapia hao nikauliza, "By the way, mna kuna beshte ashaipelekwa surgery, ni nini shai happen?" So kidogo ndo akanichapia, akaniambia, kuna nini wakaniingiza manjeve." But mwishowe mmoja akaniuliza, "Na ni nini hii unauliza? Kwani ni nani anataka kwenda surgery?" Nikamwambia, ni vile naweza enda surgery juu ya hii kidole." Akaniambia, "So sasa tulikuwa tumesimama, so akaniambia, "Hebu twende tukae pale aone." Akaangalia kidole. Sema walicheka. Waliona hivi wakacheka, wakajua hii ni nini.
Hata bila sijuku ni explain ya nini. Juu moja alikuwa Murang'a. Anajua nitawaambia ilikuwa nini. Akatuma na haraka. Fanya hivyo. Hata sikutuma. Aliniambia vini uko na 50 bob ama nini mbao. Akatuma sasa ubishti yake. Enda ulete nini? Kipini. Hapana ilikuwa kipini. Na mafuta taa. Hii ni tadil nayo. Hii najua ni nini. Na mwambia mmoja atulia. Wewe hii kitu ni surgery wewe. Wacha kuichokoza kutoka hapo. Daktari alisema ni. Alisema alimaina surgery. Hii kitu ni surgery. Hii ni kitu inahitaji madaktari wa sita. Hii kama wewe, kama yeye amesema. Hii ni madaktari wanahitaji madaktari kama wa sita watadila hiki. Wewe uwezi. Manze. Sasa hata sijui ni nini inaendelea. So juu alikuwa bishi wangu na watrasi. Unajua sasa ile unajua bishi yako. Kaenda wewe tulia wewe. Wewe tulia mimi najua ni nini. So akaanza kuchokonoa. Lakini sasa mimi unajua okay, si nilisema na hii story si nilisema ikianza na najipenda sana. So kama ningesikia uchungu at any point ningesema hii kasajari kamta hii stop. Lakini juu hiyo bezi ilikuwa hard, ngozi ni ngumu. Akidunga hata sisikii. Hata nasikia ni poa ni kama ananikula. So mimi nikaona acha endelee. Sasa ile ndasikia uchungu ndio nasema eh acha. Kaanza kuchokonoa. Kama kichokonoa. Very nice. Yeah, kichokonoa na kachokonoa tu hapo. Akaka open kidogo. Akamwaga. Hapana haku. Sijui kama alimwaga ama nini. But kuna venye. Sijui alichimba wapi. Akadunga mahali. Akatoa kikitu kia white. Sasa kikitu. Kwa watu wanajua. Lakini bado sijasema. Kwa wale wajui tulieni story bado rili. Ikatolewa. Alafu kidogo hapo akanipiga. Mafuta taa. Akamwagalia mwagilia hiyo kidole mafuta ta. Aisha. So akaona hivi. Afu bado tu anacheka wakipiga hii story. Afu wakaiacha. So sasa mwisho ndio nikauliza. By the way ni nini hiyo? Ukamwambia daktari alikwambia minor surgery. Mimi nilijua mimi najua ni minor surgery. Sasa ndio akani explainia. Akaniambia Murang'a tunaijua. Murang'a kuna kuaga na vitu zinaitwa jiggers. Dutu. Dutu. Na hivyo ndizo utole. Kiu hivyo ndio nini. Na kama singesema mapema. Hiyo sasa ni tradition. Kama singesema mapema, zo uhama. Zinarukaga, zinaingia kwa kidole kingine. So ungeanza kujikuna kwa hiyo kidole ya pili ukisikia fiti. Na juu pia ausikii uchungu yoyote. Imagine jiggers are serious. Mwenzangu ushaisikia ushaisikia. Mjomba. Ushaisikia. So ausikii uchungu. So unasikia tu mkunezi. Unamkunezi. But baadaye inakujanga na kuwa kidonda. Inakuwa kidonda. Ikianza kutafuta njia ya kutoka sasa. So akani explain akaniambia ni jiggers. So mwisho ukawaambia daktari. Mimi sikuwa najua. Hiyo ilikuwa first time yangu jiggers inanishika. Unajua vitu hizi them days tumekuwa na ma first time mingi eh. So mimi sikuwa najua. So hiyo ndio nilikuwa najua. So nikamuuliza, hii kitu, hivi ndio inatolewa wangu. Sasa hiyo mafuta tano, waka niexplainia kila kitu. Unazituaga pole pole, jumini me, so alikuwa ananiambia, ametoa mingi, hata ya na unaweza jitoa, mtu, bora tu ya anajua ni wapi, time alikuwa anachimba, alikuwa anajua, anafikia kwa mayai. Juzo uzaa sasa. Sasa zile kamoja kama ingia hapo, zitaingia hapo, zizane, kama yai, nini, zikuwe mingi. So kumbe alikuwa ana uto tu mayai. Akazishika na kipina katoa. Kalikuwa kameshikana tu ni kadogo. Akatoa. And then, I think mafuta taa inauanga mayai yote zile zimebaki ama kitu kama hiyo. Chua, naikakuwa hivyo. After wiki katha, mku ikarudi sawa. Sasa, shida ni u daktari bado nilikuwa na meet. Nikipitaga hapo bado na meet. Mimi baka wa leo, sijawahi kusahau. Jumanze, ile trauma ulinipitisha manze, baka wa leo. Nikisikia story ya surgery. Aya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 y
Kule ni tu hiyo story, tushibe na hiyo story. Cheers kwa hiyo story. Tushibe hiyo story. Kwa leo, kwa leo. Maina, Maina Zajari. Mimi siku wanata hiyo jina Maina, mimi najua ni Zajari. Ambapo ukisikia mtu anaitwa Maina. Eh, mabesha wangu wote Maina na kwa gani maweka hii side ya phone book. Unaona hii side ya phone book hii? Hii ndo na kwa gani maweka. Juu si, mimi Maina, hii jina. Maina inakukumbusha. Hii inanikumbusha sana. Kwa rafiki yangu Maina, anajua. Maina. Yo mshogii. Mshogii tunajua. Washikadau kwa wale wajui mshogii. Manze hii ni picha. Ni nani yuko na picha? Tutaweka picha. Mshogii. Mshogii. Kama tunaweza weka hapo Leon. Unajua Leon ndiye anapenda mshogii. Tunaweza kaja hapo na mshogii. Na mshogii yake moja hatari. Basically ni kakichwa kakuku. Kamepigwa viazi ndani, shingo sasa ndio imeshikilia. Alafu kanapigwa katai hapa. Kanapigwa katai hapo. Alafu sasa zinaboiliwa sasa.